Kona lake acha leo atuambie ni nini kimetufanya mpaka kimetuleta maeneo ya Miritini huko wanakuita Miritini, au sio? Vipi mzee baba? Mimi niko poa sana. Nafurahi sana. Kwa majina naitwa Vanny wa Mombasa kwa wale ambao wanijui. Na siku ya leo nashukuru Mungu tumekuja maeneo haya ya Mikindani kunradhi. Tuko na launching ambayo tunafanya launching ya laundry ambao hapa Mikindani tumefungua duka letu ambalo tu Believe, na duka hili linasaidia sana watu wa mtaani. Wewe kama uko na nguo, kama uko na sheet zako za kufuliwa pengine unahitaji ndani ya hapa Mikindani maeneo ya Sunset, Sameta vile vile unavyoweza kuiita. So tunafanya usafi na ndivyo tunafanya kazi, na pengine kama mnataka kujua zaidi spokesman wetu yuko hapa ambapo anaweza kuelezea zaidi kuhusu haya maneno. Sasa jitambulishe. Kwa majina naitwa Bramwell, mimi ndo HR Believe. Believe tuko mara mbili, tuko na Believe Technologies na Believe Laundry ambayo tuna launch siku ya leo. Believe Technologies iko hapa Mikindani eneo ya Plaza, kupita Plaza kidogo karibu na Star of Hope. Tuauza pale simu, vifaa za simu, phone accessories, simu pia za kulipia polepole hizi ziko pale unaweza pata. Kirudi pale hapa hivi Believe Laundry tunafua nguo kwa bei nafuu na kupigia pasi. Ya hivyo sio. Labda ni nguo gani ambazo mnaangazia hapa pengine za kufua? Mnafua aina gani za nguo, pengine za watoto, za watu wakubwa, labda kuna aina fulani pengine pekee yake za nguo ndio mnafua kila aina nguo? Hatuchagui, tuafua kila nguo, kila aina ya nguo. Kuleta hapa nguo kama wataka siku yenyewe utapata. Service zote tunapeana hapa za nguo. Kama utaka kuja kesho pia utapata. Okay. Mnaoperate kila siku au kuna siku tunapumzika Saturdays, lakini Monday to Friday na Sunday tuko wazi. Mko wazi. Asubuhi saa ngapi mpaka saa ngapi bwana? Kutoka saa 2 hadi usiku saa 3. Okay. Labda kwa ule customer au client wa upande pengine wa Mombasa mjini amewaona leo na pengine angetaka kuwafikia, labda pengine mko na hiyo mambo na mnakata for transportation, ngine nasema ni free delivery, kitu kama hicho, pengine unaweza kwenda mpaka pengine mjini kule mkachukue nguo mkuje around Mombasa tutafanya free delivery. Tuko na mtu wetu wa bike. Unaweza tupigia kwa 0740 084 085 utatupata, alafu tutatuma mtu wetu atachukua zile nguo. Akishaleta zimefuliwa utarudishiwa zikiwa sawa. Okay, na bei pengine au ni maelewano? Bei mara mingi na kwa maelewano, lakini bei ya chini kilo moja tutafua na shilingi 100. Okay. Safi. Na pia kulipia polepole. Safi sana. Naona kuna boss hapo kando. Acha pia aseme neno. Safi sana. Shukrani sana. Safi. Labda jitambulishe tu. Kwa majina naitwa Sydney Karani. Mimi ndo mwanzilishi wa hii kampuni. Tunaazimia kufanya mambo makubwa. Tumeanza na Believe Technologies ambayo imekuwa sana hapa Mikindani. Tunaiaminia watu wengi wanasaidika katika hii Mikindani, wanapata simu, wengine wanapata chargers. Pia tumefika mahali hapa, tumefika kufungua kampuni nyingine ya kufua nguo. Yenyewe tunaita kampuni kwa maana tuna matamazemio makubwa. Ukifika hapa labda kwa mbona target ile eneo la Mikindani pekee? Kuna msingienda pengine upande wa Changamwe au pengine mko na mitazamio ya Okay, mitazamio tunayo, tuna azimio kubwa sana ya expand. Lakini tumeanzia hapa na Mikindani kwa sababu ni home. Hapa tumekubalika. Tulipoanza technologies tulikubalika. Na pia tukiangalia katika hili eneo kuna flats nyingi, kuna apartments, tunaona kuna customers. Pia tuna neighboring town ambao ni Aldina, na pia kuna Miritini, na pia kuna Changamwe. Hizo services hazipatikani kwa urahisi. Watu wengi wanakimbilia town ili wapate hizi services. Tukaamua tuzilete nyumbani. Hapa tumepokea love sana. Okay, wewe kama CEO, labda kwenye hii kampuni yako kuna vijana labda pengine umewaajiri au umewaangazia sana pengine labda? Okay, ajira kweli tumejitolea sana kama Believe kufanya ajira. Tumeajiri vijana kadhaa tayari, na pia tuna azimio la kuajiri vijana wengine. Kama saizi tunatamani sana tumpate laundry expert ambao tumeweka katika mitandao. Tunategemea kwenye tumefungua kesho tutakuwa na interview ya the laundry expert mwenye atashughulikia nguo zenu from the start mpaka mwisho upate nguo yako iko safi. Safi sana. Labda wapate pengine mwenye angetaka kuwasiliana naye pengine kwa simu apate wapi na wapi? Ukitaka kunipata mimi mwenyewe
Wanipata kwa namba yangu personal ama nipatie na kampuni yapenda gani? Ya kampuni pengine mtu angesema pengine nataka muje mchukue nguo zangu, niko Majengo, pengine niko upande pengine wa pengine back stand point pale pengine. Tuko na one of our best mwenye ana handle hiyo simu 0740 084 085. Ukipiga hiyo namba you'll be handled very well by our customer service. Atakuelekeza kama ungependa tuchukue, utatupatia direction, tutakuja moja kwa moja mpaka pale tufanye yale yote yanahitajika. Kama ukichukua zile nguo tupime pale, tuambie bei yako, turudi nazo tusisafishe, alafu delivery guy atarudisha. We have very expert guys on that field. Safi sana, ni sauti ya bosi wa Believe Laundry kabisa, ambaye leo ndo amelaunch eneo la kufua kabisa nguo. Kama pengine uko hapa mjini Mombasa, ambao wanawake ndani ya Mombasa County kabisa, eneo lote la Mombasa tu, nambari yao ndio tutaiprint chini ya screen hapo. Aisha unapigia simu, wanakufulia nguo na pia bado wanakupigia pasi kabisa kwa bei nafuu na kwa bei rahisi kabisa. Wanapatikana wapi? Ndani ya Mikindani kabisa. Ushona, wanapatikana Mikindani. Ukiwa fika Changamwe au kama watoka Sabasaba pale, pana gari za Mikindani kuja paka kona, ulizia hapo, piga namba, utaletewa utafanyiwa kazi safi kabisa, au sio? Wanajiita nani vile? The Believe. Tuna Believe Laundry, Believe Technologies. Na pia tuna expand more fields.